Double XL Clouds FM. Bill Nas yuko hapa. Let's listen to Mazoea for the first time. Hii ngoma ikitoka sasa hivi wale mashabiki ambao kama wanaanza kuja kwa Bill Nas ataona kama hataki Mazoea nao. Wanaofia kwamba wimbo unaweza kwa ulikuwa ni mkubwa kuliko yani hata video yake ni unajua visual yani. You know video tayari? Yeah man. Oh yeah. Bonge moja ya video. Bonge. Zina drop out today. Ya, yeah, nikitoka tu hapa saa 10 na nusu watataiona. Kwa nini umechagua tarehe hii kwa chia track? Tarehe mimi huwa sichagui. Nimeomba session nikamba siku fulani kuna mtu siku fulani kuna mtu siku fulani siku fulani. Oh. Ah, Double XL Clouds FM. Bill Nas yuko hapa. Let's listen to Mazoea for the first time. Sisi tuje tutoe jana mimi spend Jumanne. Ah. Ah, bwana ukata before. Kwa nini sijaangu kwa tarehe ya Jumanne kwamba si kitu gani? Eh, uliwahi kukata. Kwa nini? Jumanne hata waganga wafanye kazi. Hivi you know na tarehe 13 ni kweli waganga zina happen zile vitu kwamba hizo namba ni namba ngumu. Ndio unajita tarehe 13 anyway. Mimi nimezaliwa tarehe 13. Eh, sasa let me know habari. Wanasema inahusishwa na Bad Omen Ijumaa ya tarehe 13. Last Friday. Friday last 13. Lakini kama sikosei cha positive toka tarehe 13 ama 14. Kama tarehe haina noma hivi. Haina noma. Tarehe haina noma. Ila siku ndio ina noma. Na wewe unaamini hivyo pia? Ama kitu kina noma. Kazi nzuri ni nafanya. Kwa sababu ile siku ni maneno tu. Unajua mimi nikiamka naona ni vile vile. Usio Mswahili bana, ajui mambo yale bana. Ajui mambo yale, sio Mswahili yangu. Zote siku za Mungu wangu. Yeah man. Anaita mission kama ile 2017. Naona tu yani. Yaani ni zile siku zile zile. Niko na shida zangu. So FA yuko na Bill Nenga, Bill Nas, yeah. Mazoea, kuzoea na Bill Nas tushatoa ngoma ngapi kwanza kabla ya hii leo? Kabla ya leo nimetoa ngoma tatu, kwanza ilikuwa Raya, pili ilikuwa Lidi Ndogo, ya tatu Chafu Kozi. Okay, na zingine ambazo zimetokea ni umeshirikiana ama umeshirikishwa. Yeah, na katika ngoma zote ambazo umewahi kutoa sidhani kuna ambayo umewahi kukuleta down zote zimefanya fresh yeah. Yeah man. Sasa what if ambayo unatoa na Mwana FA leo afi isifanye vizuri? Nataka kusema labda Mwana FA ndo umefanya vibaya kwenye ngoma. Yani katika ngoma zangu zote hii ndo naiamini kwa sababu ni ngoma ambayo kwanza ina historia, ni ngoma ambayo nimerekodi kabla hata Lidi Ndogo. Lakini kwa kila nikitaka kutoa naomba kusema utaki Mazoea kati nyumba kwa pili ni mapema. Okay. Yeah. Kwa sasa hivi ndio nimeona wimbo unaweza kunifit. Yaani wimbo ulikuwa tayari hit song. Ulikuwa unahitaji tu muda wake kutoka. Mm. Yeah man. Sema before ulinipa sababu nyingine tofauti kabisa kwamba wakati uliporekodi Mazoea mara ya pili na Cannibal kama yeah. kama sijakosea uliniambia kwamba ile kazi ilikuwa haijakamilika kufanywa mix, ikapotea studio na nini. Na Cannibal ilikuwa ndio ya kwanza kabisa. Yaani ni mfano Cannibal ikawa tuka messenger ichelewesha mix. Kwa hiyo mimi niko na haraka kutoka nini nikaenda kwa Mr. T. Nikafanya hii na nikafanya na Lidi Ndogo. Okay. Ngoa kwa Lidi Ndogo ilikuwa tayari ishaisha lakini ilikuwa haijaisha. Vanessa kwenye ngoma yake mpya Cash Madam kama kamjibu fulani hivi kwa ndani. True. Sasa baada ya kusikia Cash Madam ile na kwa nini dada tumeshirikiana kwenye dume suruali? Nini cha kwanza kilikuja kwenye akili yako? Nikafikiri kwamba unajua ukiona tangazo limechanwa unajua shalisoma. Alafu ukiwaambia mtu bwana mimi si midu umesuwali siombi mimi staff. Hapo kwenye kwani nini? Mimi mwenyewe na hela zangu na wewe. Wewe ndio mwanamke naye kutaka. Hivi hapo before ulikuwa na mashabiki wengi sana wa kike kutokana na mimi na mabinti Dam Dam and Doza. Right after kuwa na wife sahihi umekuja masuala ya dume suruali and all that, umeconcentrate labda na wifi and all that. Kikawaida tu wale masista duo ambao ulikuwa nao zamani as mashabiki na vitu kama zile wanakuambia nini?
nafikiri wanachukulia ni muziki, wanaelewa kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza. Wanachukulia ni muziki, mambo mengine yanaendelea. Sikiza maswali. Kitu kimoja ambacho nimekielewa over the years kwenye muziki ni kwamba sijui ni shida yetu binadamu au ni shida ya wanawake hasa. Kwa mfano nikiwa namzungumzia binti mmoja kicheche hivi. Okay. Wote wanaona kwamba hawasemi wao. Kuna mtu anasema. Yeah. Kwa hiyo uko poa. Hata sasa hivi unajua ukimwambia mtu kwamba suruali yako ni kudanga. Kwa hiyo ukijifanya kama mimi ndio suruali yangu ndio kwa nani anataka hela mnaendelea na shughuli zenu. Kwa hiyo haijawahi kuwa na tatizo, sioni kama ni tatizo, na mimi wanajua mimi ni entertainer, naweza kuwa daktari siku nyingine kwenye wimbo wangu. Na kimsingi mazoea hata hakuniomba nifanye nayo nijua. Alikuja akanisikilizisha na hey, ngoma kali bwana. Mimi naweza kutia sentence zangu lakini nikaiacha hivi. Kwa hiyo rafiki yetu mmoja, tuna rafiki yetu wote mimi na yeye. Nikamwambia bwana, unajua aliyetengeneza mazoea? Akaniambia mtengeneza Tita. Nikamwambia mwambie akupe beat. Akaichukua beat, jamaa kaulizwa tempo, nikaenda kwa Hami nikaingiza verse yangu. Bila nasi ajui unajua hiyo story. Okay. Yes, tukapeleka vocal kwa T-Touch, akazichanganya na za kwake, zikamixiwa nini, ndo jamaa akaitwa studio. Jamaa wanayo kuipwa mrekodi. Okay. Jamaa akaitwa studio kusikilizishwa mazoea yake ambayo FA yuko ndani. Okay. So ilikuwa ni kama surprise kwa. Kufanyia surprise hiyo. Hakuniomba kufanya ngoma, mimi nilisikia. Sasa hivi bana Bill Nass kama kaiva hivi afu ngoma mimi naenea huko. Kwa hiyo mimi nikaingia moja kwa moja, naona ngoja ni blessed. Yeah. Nice. Okay. So, FA mimi namheshimu sana lakini cheat na kufungia. Inawashindana watu wengi sema hiyo cheat. Adam na challenge wewe dakika 0 twende cheat charakara cheat. Gusa chai. Tena. FA mimi nasemaje? Kusiana na maua yani. Yaani inakuwaje, unaona talent nzuri kama ile unairaise hapo unaiacha iendelee? Yaani hilo swali linaweza kuja kama ambavyo tumefanya jana na Madi kuhusiana na Raven. Yaani talent kama zile ukizile raise hapo zikiwa under you, yaani kutengeneza foundation yani, that's what I'm saying. Una plan gani? I'll tell you what. Kitu kimoja kwanza ni lazima ujue nafasi yako, ujue kitu gani unaweza na kitu gani uwezo. Ukiwa unakubaliana na mazingira yako, vitu vingi vitakuwa vikupishi. Maua kipaji chake kikubwa ni mbaya. Na niliona kwa kushali zangu mimi zilivyo, nitamzuia. Ushajua nikitaka kusema maua yuko chini yangu tunaende kwa mtu yote, nitamzuia kukua. Na baada ya mimi kumtoa maua, unaona alipo sasa. Kila mtu watu wamemsikia na kila mtu ana appreciate. Pengine hajafika safari ambayo anaitaka, lakini mimi niko naye muda wote. Ni kwamba ana management nyingine. Lakini ukimpiga kibao maua ataligeukia mimi kwanza. FA huyu kanivaa yeye hivyo. Kwa hiyo mimi niliangalia tu. Nikaona bana, pamoja na kwamba ningeweza kumsimamia, lakini kuna watu wengine wangeweza kumpeleka haraka vizuri zaidi. Kwa hiyo nilikuwa na kwa moyo mweupe kwamba bana, wa bibi yeye endelea, lakini mimi niko hapa siendi mahali. Yeah. Sio na naomba waache watu wengine wakusimamie, tutaona yeah. Kumbe safari itakapokuwa. Nairudisha swali langu mwanzo kabisa kuhusiana na ni ngumu sana kwa mwana FA kufanya collab na msanii mpya. Yeah, na collab zako zinahesabika yani. Ni ngumu sana kwanza. Kila mtu ana ratiba zake, inawezekana lakini sio kirahisi. Sio. Kipi kinakuwa ni kigumu? Yaani kipi kinakuwa ni kigumu? Na unajua shida moja ambayo tunayo, kuna vitu viwili kwanza vinaingiliana. Ya kwanza ni kwamba watu wote wanaojaribu kutoka wanataka kutumia migongo ya wasanii ambao wamejijengea heshima yao, wamejijengea muziki wao kwa muda mrefu kama ngazi ya kutokea. Ambacho sio kitu sahihi. Kama una kipaji na kuna nguvu ambayo unaiweka kwa muziki, una dedicate muda wako na akili zako, una sababu ya kutumia mgongo wa mtu mwingine. Ushajua? At least sio artist. Labda watu wa management na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu hiki kitu niko against nacho. Ndio maana mtu akija akiniambia bwana, nataka tufanye wimbo. Sijawahi kusikia wimbo wako hata siku moja. Tufanye wimbo vipi? Wewe unisikia miaka yote hii, sio kwamba mimi nafanya tu kirahisi ujue. Alafu nataka utumie mgongo wangu kama ndo sema ya kukia. Hiyo moja. Mbili,
sababu hata za wasanii wakubwa mimi usiweke kwamba sifanye kazi na wasanii wadogo tu, hata wasanii wakubwa sifanye nao kila siku. Mimi naamini sababu ya watu kufanya wimbo inaamini inabidi iwe kwamba msanii na msanii wanaamini kwamba watafanya wimbo mzuri. Sio msanii na msanii wanataka kutumiana watupelekee zile kiki zao ndio zifikishe nyimbo. Nyimbo kibao ambazo zimefanywa kwa sababu ya kutumia majina tu na hakuna chemistry kati ya wasanii zinafeli. Very true. Kwa hiyo hakuna sababu ya mimi kufanya wimbo kila siku kama siamini kama huyu mtu ambaye anafanya naye anaweza kutengeneza na wimbo. Mimi nimerekodi na Benpo nyimbo mbili nyingine. Hujawahi kuzisikia na ziko kwa miaka. Hapa nafikiri hizi bado hazijatosha. Sio mimi na Benpo ambao kuna kitu hakipo. Kuna kitu hakipo. Sasa hivi tumefanya wimbo, unaniwasha hapa nataka kutoa. Ushajua, yani ule muda umefika, yani kuna wakati utafika ita click tu vitu vitaenda. Kwa hiyo sio kwamba nawatenga wasanii wadogo, kuna wasanii wadogo naweza kufanya nao ngoma, Maua sana mimi nifanye nayo wimbo wakati watu wote wakimsikia. Ushajua. Kwa hiyo naweza kufanya wimbo na msanii ambaye umjui kama nitaona potential, nitaona wimbo wake unahitaji kupewa hiyo nguvu ambayo mimi naweza kuitoa na kama naenea kwenye huo wimbo. Kwa hiyo binamu anataka kuniambia next single ni FA featuring Benpo. I don't know man, kuna ngoma kadhaa utaki kujua na madini kinoma. Speaking of that. Benpo kali kinoma. Speaking of that. Wakati unatoka na ingekuwa vipi as a track number 1 track yako ya kwanza kutoa as mwana falsafa, si ndio? Jaymo alikuwa ni mkubwa kiasi gani na uliweza vipi kumwini yeye mkafanikiwa kufanya hiyo collab alafu au ma underground wa sahihi country boy ajiaimbe na mwana FA na kuwa ngumu kidogo. Unaweza kumzea kwa kwanza usimtaje country boy ni mmoja akiniomba collab kesho tu mimi na studio. Oh really? Yeah. Oh shit. He's bad. Salute. Country boy, salute to you. Shaba tena. Jimo alikuwa ametoka na wateule tu. Alafu baada ya wateule akawa ndo ameanza kufanya nyimbo zake peke yake. Nafikiri alikuwa kama hana wimbo mmoja na nyimbo mbili yeye mwenyewe. Ah, hakuwa mkubwa. Kwa hiyo Jimo alikuwa kama Bill Nass sasa hivi. Bill Nass, Bill Nass, Bill Nass, Bill Nass. Chukuma, chukuma. Me no more da mada. Hey, me no more da mada. It's another one. Me no more da mada. Me no more da mada. Me no more da mada. You wanna sign a new party band? Sipiso, so you wanna sign a kama una hata party band? Wambie, wasi tuzoe kabisa. Zoea, bebe kuzoea. Hey, wambie, wasi tuzoe kabisa. Zoea. Kama hii hapa ina bridge zaidi ya tatu. Umeona hii ina style zaidi ya kadhaa hivi. Kuna patwa fulani huko mia goddamn, mia madam. Bila madam ana. Kama zile unajua. Unapona piga mikate hiyo na yake ni kama. Sasa nasemaje basi? Wasuzoe kabisa. Sasa. Nimependa kuna kala kasemu unasema kwamba
usiongee kitu ambacho sio ukijui na nini na usinizoe kama hauna hata maplan B na kipiga hicho kujuana sana ndo kuharibiana CV sio sinjue sana kama huna hata plan B girl them I don't fear no one me no fear no man I thought of man girl them mimi niko na line ya fei moja akwambia kwenye msimu wa vita usize kwenye spend a man wakati spend a man wakati wa vita yani usipende a man wakati wa vita utakufa mapema watu wameshika mapanga watu wameshika mapanga na kuja na kitamba chako cheupe unaweza unazoea okay man lakini tire it again yeah, yeah for sure man kuna kisauti flani hivi cha female kule yeah it's a shout out to my wasama pia shout out kwa Mr. Tita tusafia ndo alilete lowazo la maua na friend alisaidia kupatikana kwa maua. You feel fit baada ya kuchezeshewa ngoma pale studio na ukasikia sauti ya FN ndani yake. Unajua ilikuwa kama ina bahati mbaya. Kila tukienda studio umeme mara unakuwa umezingua alafu sio nini yani kama short. Sasa sipata nafasi ya kusikiliza. Lakini kila nikiondoka yule mshikaji wake na ambao ni mshikaji wangu na mimi anambia bwana kuzoea watu mwisho tazoea majini. Akatajua tu labda msemo wake au nini. Haita siku ambao ndo ameuplay pale wimbo. Walikuwa na makameramani nini nilikuwa najua tu ni mchongo labda kuna wimbo walikuwa niingiza verse kwa sababu mshairi ananishtua bwana kuna verse nataka uje kupiga mara nyingi ananiamini kwenye hizo kwa hiyo nilipoenda pale nikawa najua hivyo kwa sababu sikusikiliza mazoea kwanza kati Tita cha kugonga beat walitengeneza hiyo kwa hiyo alikuwa ashafungua program za beat akastop akaika mazoea kata naipiga anasikia falsafa lakini kajua labda nyimbo zimeingiliana najua bana hii verse ipo kwenye mazoea kwa hiyo nili yani siwezi kuelezea moment lakini nini kwa sababu feeling excited yeah wewe kingereza over excited kwa hiyo inamaanisha ngoma ambazo FA anazifanya huwa anashirikiana na watu ambao wako nje kwanza na vitu kama vile ndio maana game imerudi kwako inaona kama walikutana yani sema ni kwa sababu ni kitu ambacho hata Vanessa Mdee pia amewahi kuniambia unaona mkaa sasa nikawa najiuliza ni mbona hawaniambii yani inaonekana labda walikaa imekuwaje washikaje shesikia ngoma ambao umeshikia na jamaa vile mwenyewe ajui kama watu wameshaisikia surprise ni nini hapa Amiki mbele mbele ujue. Sana na Vanessa wewe si watu wakitaka kupiga ngoma zao ni sikilizeni ngojeni. Sikilizeni na hii nakaa fresh ndio tunaendelea kuongea tu. Ah. Wewe ndio nilitambulisha kwa Billnass na ilikuwa ni Tanga kama sijakosea. Ulikuwa umeenda naye kwenye show yako ile ambayo mara nyingi unaifanya karibu kila mwaka Tanga. Na sikujua kwamba Billnass atakuja kuwa mkubwa hivi. Swali linakuja lingine tena juu yake kwamba ulikiona nini kwa Billnass? Kwa kipindi kile top of that kujiasia swala la Twangala pia collabo zako zina make sense na nyongezea kwa mtoto mzuri kama Maua pigele kazi nzuri sana ile kama introduce na sasa hivi tunaona jinsi ambavyo alivyo mkubwa yani unafikiri kuwa na foundation pia na yeye kuwa na vijana wako sasa wa raise kile ambacho umekianzisha waendelee navyo tukio mwanzo la kwanza mimi nilikuwa namjua Billnass kwa sababu alikuwa mtaani pale Kino wakati Nondoni na jamaa yangu mmoja anaitwa wakati Nondoni wakati Nondoni juzi kati ama kipindi kile mimi na tunafahamiana kijito ulitaka kijito yama kana Kinondo so kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Othman Mtengwa nilipiga naye high school akaje bwana huyu kidogo yuko mtaani hapa anakaa karibu kwako hapa ana rap nini ngoja nikuintroduce naye mimi sio shughuli zangu hizi uone kama ana kitu mimi namsikia kama ana kitu jamaa mtu wa muziki yani lawyer mmoja hivi lakini mtu wa muziki mimi namsikia kama ana kitu hivi kama utaweza kuelewana naye kuna namna umsaidie saidie hata kama ufanye naye ngoma unaweza kumuonyesha njia kwa mimi nika niko naye na ilivyo ukikaa na Billnass nyinyi mtakuwa mmekaa naye sasa hivi mtu mmoja akutibui yani kila wakati anajua nafasi yake is loyal ana adabu yake very fresh yani anajua wakati gani wa kuongea na hata kiongea mnakuwa mnaongea yani mnaweza kuelewa na mnaongea lugha moja anajua chipe kitu cha kusema anajua kitu cha yani vipimo vyake
So ikawa rahisi. Mm. Kwa hiyo unakumbuka kama Tanga tumeenda naye mimi na show Tanga. Bana mimi nataka kuja nione what's going on na nini. Mm. Twenze tu poa. Build, nest, build, nest, build, nest.